kufanya maneno ya budget katika nchi ya Kenya. Na tunafanya kwa sababu mnajua ya kwamba wa Kenya wametuambia tukanyange polepole kiasi. Wakatuambia hii maneno ilikuwa tufanye kazi na ile pesa iko. Na kwa hivyo itapidi budget ambayo tulikuwa tumepitisha tuiangalie iapatane na ile pesa ambayo iko katika nchi. Sio ndio haki? Na katika hiyo mimi nataka nihakikishie wa Kenya kwa sababu tutakata budget yetu na kama bilioni 177. There are things that we have already agreed that even as we cut our budget, those issues must remain because they are very important to the bosses of us, our bosses, who are the people of Kenya. Jambo la kwanza, tunataka ile pesa ambayo iko hapo ya maneno ya maziwa, 1.5 billion shillings. Hiyo kama chairman wa budget na hakikishia wakulima wote, hiyo pesa hatutakata. Kwa sababu tunataka new KCC, ithibiti bei ya maziwa, isiende chini ya shilingi 50 per liter, ile pesa inaingia kwa mfuko ya mkulima. Jambo la pili ni fertilizer. Fertilizer subsidy ya 10 billion bado itakaa. Kwa sababu tunataka wakulima wote waendelee kulima bila taswishi. Wakulima wa majani chai, wakulima wa kahawa, wakulima wa chakula kama wahidi, wapewe fertilizer na bei nafuu. Jambo lingine ambalo tumekubaliana, walimu wetu wa JSS wamekuwa wamejitolea sana katika kazi yao. Na wote ambao ni 46,000 wamekuwa interns. Hiyo maneno lazima tusimame nao. Kwa sababu hata tukikata budget pahali kwingine, tunataka haki ya JSS interns itumishwe na wapewe kazi ya permanent and pensionable kwa sababu walete wamejitolea kwa muda mrefu sana. Kuna mambo mengine kama ya barabara ambazo zimekwama na hiyo pia tunaangalia. Na kuna mambo nikiwa hapa Kiharu technical. Kuna pesa iko katika budget ya kuajiri hawa trainers wa our technical and training institutes and colleges. Hiyo pesa ya kuajiri trainers pia hiyo lazima ikae kwa sababu inaapatana na kwenye Kenya tunataka iende. Na wale wote ambao tutakata, tutajaribu sana kwanza sisi viongozi tujiangalie. Tukate ile pesa ambayo iko katika ama karibu na sisi. Ile iko katika kuhudumia wa Kenya ikae katika budget ndio hiyo maneno iende vizuri. Etuareka ni yale. Kana haina ndugu mwenene.